Yes, mbele yenu hapa hii ni nyumba ambayo inapangishwa inajitegemea. Nyumba kama unavyoona nyumba ni mpya kama unavyojionea. Bei ya hii nyumba ni 700,000. Malipo ni miezi 6. Njoo tukutanishe na mwenye nyumba mkae muweze kujadili. Hii ni sebule kama unavyoona. Sebule kubwa kabisa, ina madirisha matatu makubwa. Na hapa nakupeleka kwenye jiko. Jiko ni hili hapa. Umeona eh? Hili hapa ndio jiko kama unavyojionea. Na ule ni mlango wa kutoka nje. Huko tunaingia katika chumba. Umeona eh? Chumba ambacho ni self. Self yake hapa hii. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, ina sebule, ina choo pamoja na jiko. Ina uwanja mkubwa. Watoto wanaweza kucheza, ina paving. Hapa tunaingia katika chumba kingine. Hiki ni chumba single. Umeona eh? Hiki ni chumba single. Na hapa naenda katika choo cha public, public toilet kama unavyoona. Hapa naenda katika chumba kingine. Chumba cha tatu ni hichi hapa. Umeona eh? Hiki ni chumba cha tatu. Na huku ni sehemu ya mlango kutoka nje tena. Kwa hiyo nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, ina sebule, ina choo pamoja na jiko. Bei 700,000 kwa mwezi mmoja. Unaona eh? Karibu.